Hello viewers out there. Ine pano ndine fano nifoloshi. Ngati sutamba news yapa zedi mwana nishuwasalira. Nikuuza ndine pano. So, ngati sufuno salira maningi. Just hit the notification bell. So that each time they post a video or anything, you're not left behind. Kwa sila che. News yapa zedi is the best channel. Subscribe to this channel. Ine pano, nashita kudaa subscribe. Chef,
Kushesi yako ya kutisha yaba chip. Hapa ishiro. No mbalishi yale nga Muzambia. Ukutila dola, ibe 1 kwacha 22. Kuli 1 dola 22 kwacha. Ido machiru wawashitishe migodi. Mufu ikishe sana. Kutusa 1996. Ilo machuwa wapo kedogu teko kuli wakahunda. Umutengo $1 to the kwacha. Wali $1 is equal to 1 kwacha. Bali ilianishita. Pound ya ku England. Yali 2 kwacha to 1 pound. Esu na mwale umfakoli 2 kwacha noti. Baka bobo wale ita to pound. Icho wale itila 2 kwacha to pound. Pound 1 kwacha. 2 kwacha was equal to 1 pound. Chinsi, dola pali ilianishita, ya lelele panishi, ya lingana makata kwacha. Pantu wa imigodi, nifuwebo tuwa lela ninga under ZCC. Nga wala shisha kopa, bashenda na mashonzi ama dollars, ya lewe la Bank of Zambia. So file ya lewe la Bank of Zambia, yesu nge chalo, dola tayale shota. Zia lisiye fingi. So takwa ali reason ya kutila mutengo wa dola na kwacha pantu ama dola yali ayeni fishu achimusha bachimba barufieni ilo bashitisha migodi baye bale ne ba migodi atinga bashitisha is a paralyzed economy ngamrefa enda na mashonse kuti mwatwala mwasenda kumye era ba investor won say takwa go fwa yo kubika indala moko dekana so bashitanga bashitisha kopa nda na mabasunga kumi yago kunota kuli ama dollars each plate la fiama dollars ni kopa na fimo fimo pe kulima ilia ama dollars ya shota ili mwa mwono kufu 1997-98 ilia vashitishia migodi mutengo wako wacha kudola uya feuleni na uya feuleni what is the remedy finish to free loku chita ngogu teko uwesha dola panishi government yalo lesha yewe la the only way to file tupo keko ya mama mind. That's one. Secondly, yala yambia tatuwa kapoke ya mama mind to each step increase shareholding. Because zero wash tish ya mama mind tuwa kwete mo 10% burden share. So which means nga wash tish ya kopa wapanga profit kutu letera kwa fiyama dollars 10%. Now we are saying therefore to each step increase shareholding about 49%. Ela bali abasungu bakashale mu 51. Ba kuti nga bashitisha kopa 49% of the dollars ya bwera ku. Ela ya dia migodi tupokele na bapo kama pani. Na bapo kana kesi yenu. Amen. Inga la mashalambo kuisa nomba shonze shile isamu. Ela kabili government nga yambo kurani ngei migodi. Tabalole shasana kama profits. Balole shapa kuingisha abantu nchito. That's the only way you can create employment. Nomba wena wale miwepa. Nunga tuwaisa, who create jobs. Uliakonka mafunde ya ba IMF. Ba IMF na ba World Bank. Ewa tuwewe lea ti, shitishe ni migodi. Ba antu waba lebo mba ku World Bank. Ba alipwete interest. Ba ya shitama shares mwini ni migodi. Elo ba tumpi kalifuwa shitishe ni. Ba shitishe mwe migodi, ewe ni wa migodi. Na wene fi ya fwaya, jivele fi ya kushitisha. Alefo yake se shitisha zesko. Nga shitisha zesko. Kaila alina wenye nari ufamo ama pange ya. Zesko nda kaya yama light kuli pila. Is not the true tariffs yama light. Government ila chita subsidize. Bantu zesko ya government. Wena nga isewe no. Ba World Bank wewe ya ti. Political interference kushitisha zesko. Nga washitisha zesko nga muka venga ndeika kama light mke se mkutula. Umutengo wa malaisi uka nina ita kutila nga mwavika mwandre kwacha mwasha pateni koloku 15 hours yapo mwela mnina ale kukua linsoke ya kwa fedha kwa kwele mfaya kwa noko muta elu wa babantu wa leo kutila vali beba wa World Bank kila watu mpike wa chiluwa. Bantu uyu muntu bari mwishiba kutira pa privatization ari mwe mfesho kuchengeshi ashita ma shares ma companies zaingi
Nava sungu walawe nava kwa utangabomba na huo. Interest yako ni imperialist. Ukubombe lava sungu. Echo alefwa ya. Nemi godi ya shara kwa imomino ya buteko. Ba godi wansi wala wasangile. Alefwa chaka lecha hava sungu. Hava sungu kwa lama imomwewe ni mwinge nisha. Teni hava bonfi. Wale leta kwa chima shini chimo. Wala nisha babidi. Nombo bufukare lepa kwa pange nchito. Waka panga kwi. Ah, likene lo kututuka. Ile naru ndile mpia na wasata. Ati mwaona ule chalo. Akesa minundi la kwi. Afole shawa wanzi 250. Mwewa mnina anechi kwa nuka. Bati mwona kuma mpala. If you ndem yewa, na mwapanga mistake. Ine nadile womba na wana sango kweba. Te vantu. Taba kwa toru seku vantu. Tafo kuwambela vantu. Icho wafuaya. Ui wambela nogu ipaka misha. Ngo mutundu. Usekwa ene kwa politics yata mpila Zambia. Mwanimona kwa wakaunda wafu nile kuchinsari. Ushabena chinsari, mwansa wale vote na wakaunda. Bachiruba wafu nile kuru wakula. Ushenu wakula yonse wale vote na bachiruba. Kwa liko wazadeko, batini mumomba, kwa liwa unipi, mwansa wale finia kwa mafote. Na mwasanga wa PF, mwa strong odds yao. Nimbi kutu mwasanga wa PF wa kwete 12,000. Hapa kongere kwa niwa UPN ni 7,000. Mwayoku wa PF wa kwete 8. Bena wa kwete 4. Half. Nomba mufe wenefo wa vota kumwawo. Last election. Niwa haka ite mwa. Echo wa mpatila. Kamu it is a tribalist. Kwa tribalist ni mwe. Eno mwe kiyoku ite mwa. Mufe wa kufota kwa mwa kumiyavo. Wengwa constituents. 2016, UPND ya kwete 21,000. Commercial break, inyo kwa tumesh, commercial break.